Tumsifu Yesu Kristu. Mama Maria Malkia wa Mitume, utuombee. Karibu kwenye channel ya Mama Kefibi Mkatoliki, yenye hukuletea masomo ya misa ya kila siku na maombi ya kanisa Katoliki. Kama huja subscribe, na kusihi usubscribe. Masomo ya misa, Jumamosi, Juma la 19, kipindi cha kawaida. Mwaka C. Somo la kwanza. Ezekieli, sura ya 18, mstari wa kwanza hadi 10. 13 ba, 30 hadi 32. Somo katika kitabu cha nabii Ezekieli. Neno la Bwana lilinijia likisema, mwana wa mtu, je, maana ya methali hii ni nini katika nchi ya Israeli? Baba walikula zabibu bichi, meno ya watoto yakapata ganzi. Na hapa kwa nafsi yangu, asema Bwana Mungu, hamtapata tena sababu ya kutumia fumbo hilo katika Israeli. Tazameni, roho zote zi mikononi mwangu. Jinsi roho ya baba ilivyo mikononi mwangu, ndivyo roho ya mwana ilivyo mikononi mwangu. Yule aliyekosa ndiye atakayekufa. Kama mtu ni mnyofu, kama anafanya aliyo sawa na ya haki, kama hali juu ya virima wala hainui masho yake kwa sanamu za nyumba ya Israeli, wala hamchafui mke wa jirani yake, wala hamkaribii mke wakati wa damu yake, wala hamdhurumu hata mtu, bali arudisha rehani, hanyang'anyi mali ya watu, awapa chakula chake wenye jaa na kuwavika nguo aliyouchi, hakopeshi kwa riba na kujifaidia ziada, azuia mkono wake na uovu, ahukumu haki kati ya mtu na mwenzake, na kufuata amri zangu na sheria zangu azishika kwa kutenda haki. Kwa kweli, mtu huyu ni mnyofu naye ataishi, asema Bwana Mungu. Lakini mtu huyo akimzaa mwana jeuri, muuaji, atendaye mojawapo ya makosa hayo, hakika atakufa, na damu yake itakuwa juu yake. Basi nitawahukumu enyi watu wa Israeli, kila mmoja kadri ya matendo yake mwenyewe, asema Bwana Mungu. Nirudieni, mugeuke bali na makosa yenu yote, nanyi hamtaanguka tena katika dhambi. Tupirieni bali nanyi makosa yote mliofanya, mujifanyizie moyo mpya na roho mpya. Kwa nini mfe, enyi watu wa Israeli? Maana mimi sitaki kifo cha mtu yeyote, asema Bwana Mungu. Basi ongokeni mpate kuishi. Neno la Bwana. Zaburi ya kuitikizana, Zaburi, sura ya 51, mstari wa 12 hadi 13, 14 hadi 15, 18 hadi 19. Kitikio, mstari wa 12a. Kitikio, uniumbie moyo safi, ee Mungu. Uniumbie moyo safi, ee Mungu. Uniumbie moyo safi, ee Mungu. Ufanye upya roho thabiti ndani yangu. Usinitupe mbali na uso wako, wala usiniondolee roho yako takatifu. Kitikio, uniumbie moyo safi, ee Mungu. Unirudishie furaha ya wokovu wako. Unitengemeze kwa kunijalia roho sikifu. Nitawafundisha wazi njia zako, ili nao wenye dhambi warudi kwako. Kitikio, uniumbie moyo safi, ee Mungu. Kwa maana hupendezi na sadaka, la sivyo ningalikutolea. Wewe hupekei sadaka ya kuteketezwa. Sadaka ya Mungu ni roho iliyovujika. Moyo uliovujika na kupodeka, ee Mungu, hautaudhalau. Kitikio, uniumbie moyo safi, ee Mungu. Shangilio la Injili. Aleluya, aleluya. Na kutukuza Baba, Bwana wa mbingu na dunia, kwa kuwa umewafunulia watoto wadogo mafumbo ya ufalme. Aleluya. Somo la Injili, Mathayo, sura ya 19, mstari wa 13 hadi 15. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Wakati ule, watu walimletea Yesu watoto wa shanga, ili wawekee mikono na kuwaombea. Wafuasi wake wakawakemea, lakini Yesu akasema, wacheni watoto waje kwangu, mziwazuie, kwa maana ufalme wa mbingu ni wao. Akawawekea mikono, akaondoka huko. Injili ya Bwana.